Welcome to Getembe Electricals. Niko na ile kitu ya kutoa rust. Sijui kama iko. Lakini sitafunguka tu hii. WD20 D40. Ya jamaa ataenda kuulizwa maswali. Mjanja. Ako sawa. Oh, hii kwa imerast sana. Flat ama star? Flat. Imeisha hiyo. Sasa. Tuliitiwa jamaa amekwama kwa post. Oh, hata imeisha. Alienda akatoka. Imeisha. Hii imerust mbaya. Nilikuwa nataka kuenda nimalize kazi ingine. Kaona niamkie kesho. Tena nimeona kesho kuna shughuli naweza enda. Kwa hivyo wewe ni mtu wa stima kabisa. Mimi ni mtu wa stima kabisa. Na lami ni lami. Na niko nafunga tu stima kwa lami. Kufunga lami aje? Kufunga stima kwa lami. Lami simeleza kugonga na mashine za kutengeneza lami. Sio ni hiyo mashine nilikuwa naunda hiyo mamota zake hivi. Mamota zake ndio nilikuwa naunda. Pia. Wewe chunga tu familia. Lakini mimi nikikuhitaji. Si ati akuhitaji ana Bahuri atakao unakuwa na data. Thank you.
Getembe Electricals tunachomoa, tunafanya kitu inaitwa borehole pump fishing. Tunaitoa chini, naifanyia service. Na hiyo lori, hiyo lori ndio na natoa na hiyo. Sasa imeenda futi inaenda 75 feet. Una hizi pipe zote tunatoa, tutatoa pipe zaidi ya 48 double. Inaonekana? Hiyo tepa yenye ilikuwa imewekwa, yenye ilikuwa inafunga huku ndio ime iliingia hapa. Ndio hiyo iliingia hapo ndani. Ndio ikanyonga mota. Kupa.